Ayayayaya, leo mama, ai, sijui kama naweza pata food. Nimetoka Daru, shida za comrades man. Wah, leo ni kubaya. Jana hadi venye nimeng'ara hivi wezi sema niko njaa. Mima leo naweza pata tu food. Wacha kwanza. Kajua nayo. Sawa, tuacha tuone venye itakuwa basi. Utakufa vibaya wewe na kuhurumia. Nikasoma lakini mimi venye nasikia mimi kama sikuboa bro. Mimi hadi mimi bro tu hata kama tumbao tu. Bao tu alai tu hata kama tu mbao tu mzee. Mzee kwa nini nimepigia mama dadi ya shiki bro man. Konja bro angalia vitu bro man. Mzee mimi sijadishi kutoka jana bro. Nakwambia hadi sahii mzee mimi sijui. Wewe acha tufanye aje. Unaonekana ni kama uko na mazuri. Acha nikupange hii. Acha nikupange hii. Mzee. Wa my friend. Ngoja. Mungu alai kutuma. Ai. Mzee bro man, umenisaidia. Hapa unajua niko na saba. Niko na lunch ya sahii. Niko na lunch ya 4. Yaani manzee umenipanga na chakula ya siku nne bro. Siku nne manzee zitakuwa kuna kuinama tena. Mimi nimekuwa nikipitia mashida. Mashida bro, nakwambia hapa Mungu. Mungu walai ukibarikiwe mbariki tena walai. Ameniokolea manzee. Kwani siku nne najua mimi niko sawa bro. Bro. Yeah. Hii mali imetoka. Walai irudi. Wazi. Sasa ndio kuweka hapa ndani juu walai hadi sijui tunaendaje from then. But bro umeniokolea manzee. Unacheza na njaa ya siku tatu kama zimeshikana bro. Basi sasa hii hadi naweza shine, si ndio? Hakuna mtu hadi naona nimebeba kinini, si ndio? Niko fiti. Yote ndio nitakumbia. Sawa basi. Hii hapa na kwambia hapa kuna shida na hapa. Nikutachukua pia mimi niko na matunda.